Makarama sana. Ha? Mara nyingi maombi yao Allah anawasikiliza kwa sababu ni watu wa haki. Mamelodi katumia power na mamlaka alionayo kumdhulumu haki yake mwananchi. Kilichomkuta ndo kile, kapigwa home and away bila hata kujitetea. Lakini quality ya jamua labda. Quality mbovu, Mamelodi ana quality mbovu. Yaani sikiliza nikwambie. Ile timu ilikuwa inapaishwa na wachambuzi tu wa kibongo. Na malengo ya wachambuzi wa kibongo kuipaisha Mamelodi. Wachambuzi wa kibongo ni washabiki wa hizi timu za Kitanzania. Yanga TV pamoja na Rich Sport, mbele yako nipo na Mchome Mapovu, Mr. VAR, ambaye mara zote tumekuwa tuweza kuzungumza mengi kupitia Rich Sport pamoja na Sanga TV. Bwana mambo vipi? Bwana mambo mazuri. Tunashukuru Mungu. Tunaendelea kumwenzi Tundamani zile mtatupiga mpaka mtue, si Simba tuami. Auhami Simba. Siami nase mtaniroga mtume majini, mi Simba siami. Hatari yo nyimbo. Hatari. Watu wanasema umetuma majini mpaka Afrika Kusini jana. Jana Mamelodi kageuzwa kama Simba. Kaliwa home and away, yani kapigwa huku kageuzwa na Mwarabu. Ulitazama mchezo? Mchezo nimeona vizuri sana. Kwanza katika timu ile ninyima hela jana ile Mamelodi na walani. Na laana ziwaandame washuke hadi daraja. Shenzi kabisa. Unamdhulumu mwananchi. Unaenda mbele unapigwa, ina maana kiwango chao ni kibovu. Hawakudeserve kufika walikofika. Hawakudeserve kufika nusu finali, kwa sababu kama ilikuwa ni quality na sio dhuluma iliyowafikisha pale, walipaswa wamfunge Mwarabu. Wamfunge. Lakini watu wanasema huenda zikawa ni lana za bao la Stefano Ziziki ambalo likataliwa, bao la halali kabisa. Brother, katika timu yenye watu wenye nongwa, katika timu yenye watu wa Mungu wakilia, Mungu anawasikiliza. Kwa kwanza ni Yanga. Wacha. Yanga wale jamaa, Mungu anawasikiliza sana maombi yao. Nakupa mfano. Tangu Ihefu ameanza kumfunga Yanga, Ihefu yuko alijojo. tia maji. Dada Deki. Haya, unakuja Sopu. Sopu tangu alivyoanza kumfunga Yanga, Sopu yuko wapi Sopu? Unamsikia Sopu? Tumsikii. Tunakuja Kibu. Mkandaji. Mkandaji yuko wapi Kibu? Alikuwa anaziba midomo. Alikuwa anaziba. Na Sopu naye alikuwa anashangilia vile vile anaziba midomo. Kwa wale watu bwana wana karama sana. Ha? Mara nyingi maombi yao Allah anawasikiliza kwa sababu ni watu wa haki. Mamelodi katumia power na mamlaka alionayo kumdhulumu haki yake mwananchi. Kilichomkuta ndo kile, kapigwa home and away bila hata kujitetea. Lakini quality ya jamua labda. Quality mbovu, Mamelodi ana quality mbovu. Yaani sikiliza nikwambie. Ile timu ilikuwa inapaishwa na wachambuzi tu wa kibongo. Na malengo ya wachambuzi wa kibongo kuipaisha Mamelodi. Wachambuzi wa kibongo ni washabiki wa hizi timu za Kitanzania. Yaani mkutana baba mchambuzi anashabikia Simba. Alafu Mamelodi anaenda kucheza na Yanga. Kwa hiyo mchambuzi kama huyo lazima ataipa nguvu Mamelodi, kwa sababu sio timu inayokutana naye si aishabiki. Kwa ndo shida ilikuwa hapo, lakini Mamelodi ilikuwa ni timu ya kawaida na ilikuwa ina deserve kutolewa na Yanga. Na ule Esperance angekutana na Yanga huyu, Yanga akawa anaenda kucheza finali. Esperance angekutana na Yanga? Mapema sana. Pilo wa kawaida. Yaani ukiangalia venye Esperance walikuwa wanacheza na nafasi wanavyozitengeneza, magoli wanayoyapata, unagundua kabisa yani Yanga alikuwa anachukua home and away pale. Yanga alikuwa anamfunga vizuri sana Esperance. Kwa tunge pengine Yanga Afrika angeweza kufanikiwa kuweza kupata lile bao na moja kwa moja kutinga katika hatua nusu finali. Pengine sasa hivi angekuwa anashangilia kuweza kutinga katika hatua ya finali. Yaani yule Esperance kwa Mkapa angekufa goli za kutosha. Goli nyingi, kwa sababu gani nakwambia goli nyingi? Yaani ukimwangalia venye ambavyo viungo wake wanacheza, forward wanavyotengeneza nafasi, beki wanavyozuia, Mamelodi mwenyewe tu unaugundua na safu ya ushambuliaji butu. Mipira mingi anapiga off target, wakina aliende anapiga mipira kama wajala.
mpira ameshuti ya kitoto. Kwa hiyo unagundua kabisa Mamelodi imechoka, na ilikuwa ni wakati sahihi wa Young Africans kuiwakilisha Tanzania kimataifa. Sema ndio hivyo, tunapanga sisi na Mungu, na wenye hela wanapanga ya kwao. Unapanga nyinyi? Yaani Watanzania na Mungu tunapanga ya kwetu, wenye hela wanapanga ya kwao. Mchome, ukitazama muda wa mchezo jana, mashabiki wengi wa Yanga Afrika walikuwa wanaiombea vibaya timu ya Mamelodi. Lakini pia kipindi cha kwanza mpira unaendelea, radi ziliweza kutawala katika lile dimba mpaka mpira ukasimamishwa. Watu wanasema huenda kamati za ufundi ambazo hazikuridhika katika maamuzi ya CAF na maamuzi ya mwamuzi, wakasema sasa ngoja tuoneshe ukubwa. Radi za kutosha zikapiga. Kwa unataka kuniambia radi imetoka Tanzania imeenda South? Hamna. Ule ni mchafuko tu hali ya hewa ya kawaida. Na hali ya hewa sipo, kuna hali ya mawingu au radi ya kutumwa, ni ile jua linawaka afu radi inapiga, ndio tuseme ile radi imetumwa. Lakini kama kuna mvua ni kawaida. Lakini pia Yanga wana watu. Yanga wana watu. Yaani sikiliza nikwambie, katika vitu ambavyo watu wengi hawataki kuamini ni hichi ninachokizungumza. Yanga watu wanao, na wana watu wenye maamuzi. Yaani Yanga wanaweza wakaamua kabisa kwamba wewe ufanye hiki na ukafanya, wewe usifanye hiki usifanye. Kwa sababu gani? Wana watu. Lolote linawezekana. Shangazi zile radi kweli ni mzee mpili tu. Tena sio watu wengi. Mzee mpili tu akaamua asimamishe mchezo, akausimamisha. Wewe mpili unamjua yule. Waoneshe kazi. Mmoja tu aweza kaamua tusimamishe ule mchezo, akausimamisha. Lakini ukiangalia aina ya mchezo ambao aliocheza Mamelodi, quality ndio imeamua ile mechi. Mamelodi ni ya kawaida mno. Ukilinganisha na uwekezaji aliofanya JSM, aina ya wachezaji mmoja mmoja kwa Mamelodi, hamna kitu. Semaji anasema Mzizi akifunga goli katika mchezo huo leo, basi moja kwa moja anaenda kushangilia kama ambavyo Mamelodi huwa anashangilia. Hii ni kuendelea kushanikiza au kuendelea kuwakela Mamelodi kwamba leo Mzizi akifunga anashangilia kama Peter Sherulile. wanawadhiaki. Unajua Mamelodi waliumiza mioyo ya Watanzania wengi. Kwa sababu gani? Yaani bora hata mjewafunga yakaonekana Yanga amefungwa. So wamewafunga, alafu mnakataa goli lao. Inauma mwanangu, inauma sana. Kiukweli mimi naunga hoja mkono kama msemaji wa wasemaji, maana Alikamwe ndo mwenyekiti wa wasemaji, kiongozi wa wasemaji. Akiamua hilo litokee baridi, kwa sababu jua Alikamwe kwanza ni kocha yule, ana cheti cha ukocha, ni msomi pia. Ukiona mtu anavaa miwani sana sana ni msomi. Wasomi wengi wanavaa miwani. Kwa hiyo na mtu anayevaa miwani mara nyingi ana akili. Hata darasani wanaovaa miwani wale waga majinias wale. Kwa kama ameamua washangilie hilo fresh, ni miongoni mwa njia ya kumdhihaki Mamelodi kwamba siku nyingine msigombanie mfupa ambao hamwezi kuutafuna. Haki itendeke. Kwao nadhani Watanzania wamefurahi, sio Yanga peke yake. Watanzania wamefurahi. Watanzania wamefurahi kwa sababu alichokifanya ilikuwa so fair. Hata si mashabiki wa Simba tulikiri lile ni goli. Kaizer Chiefs, Orlando Pirates wote walikiri lile ni goli. Kasoro CAF na Mamelodi. Ndio ambao wakasema lile sio goli. Sio goli. Sio goli halali. Kwa hiyo laana itaendelea kuwatafuna, na kwa kuwa wamewakasirisha wananchi watakutana na matokeo ya ajabu ambayo hajawahi kukutana nayo. Acha. Ukiwakasirisha wananchi utakutana na matokeo ambayo hujawahi kukutana nayo kwenye maisha yako. Tukirudi kwenye ligi kuu Tanzania bara, Yanga Afrika hapo baadaye atacheza mchezo dhidi ya kikosi cha Coastal Union. Unaitazama mechi hii kwenye mbio za ubingwa wa Yanga Afrika, akiwa anataka kuweza kuhakikisha kwamba mapema kabisa aweze kutangazwa kuweza kutetea ubingwa wake. Ni mchezo wa aina gani? Lakini pia Coastal Union unaona kwenda kuzuia kama ambacho waliweza kufanya JKT Tanzania? Kilichookoa JKT ni kuwachezesha Yanga kwenye shamba la mpunga. Shamba? La mpunga. Sio uwanja. Wewe uwanja bana kama shamba la mpunga. Yaani pale ukipanda mpunga ule uwanja unavuna vizuri tu. Kwa hiyo kilichookoa JKT ni hicho. Coastal anaenda kucheza kwenye pichi ilonyoka, pichi yenye viwango, pichi yenye quality. Ule uwanja ni Azam Young Africa Complex. Acha, AKA Mudathiri Yahaya. Azam Young Africa Complex. Sikiwanja chao kile. Kwa hiyo
pale ni utawala wa Mudathiri Yahaya, pale ndo simu zake waga zinaita. Kosi unioni hana uwezo wa kumzuia Yanga hata iweje. Tena naomba nitoe kodi tu, kama mtaki kuipandisha hii, watu wa kubeti una milioni yako, mchukue Yanga mazima, tia milioni, hata kitoka milioni moja na laki tatu, laki tano, una hasara gani? Hey, haina hasara. Tia laki tano yako pale, tia milioni yako, utanishukuru. Mimi sikufichi Yanga hii mechi anashinda, kwa sababu gani asishinde? Alipoteza mchezo wa mwisho, alipoteza alama mbili. Sasa ukiona shida, najua Coastal siwezi kumfunga Yanga. We mpe ashinde wa suluhu. Si kuna option hizo. Hata kama ina moja, 1.8, hela nyingi sana. Ukitia milioni 1,800,000, una hasara gani? Mwindi hawezi kukupa hiyo hela. Lakini leo Yanga pointi tatu ni lazima, kwa sababu kikompea quality matokeo aliyopata mwanzoni, tena leo kuna goli nyingi sana. Leo kuna goli za kutosha. Nara utasimama. Leo Coast ya kazi anayo. Coast kazi anayo. Kina ajibu wale. Kazi wanayo. Hawana quality ya kumzuia Yanga. Ukitazama nafasi ya pili ndio ambayo sasa hivi huenda timu kati ya Simba na Azam ndio ambao wanaipambania. Mashabiki wengi wa Simba kutokana na performance, lakini pia migogoro ambayo ipo ndani ya timu, watu wanasema huenda hata nafasi ya pili mkaitafuta kwa tochi. Yaani toa neno huenda. Yaani kwa Simba hii. Kwa Simba hii tulionayo, nafasi ya pili hatuwezi kuipata, kwa sababu Azam target yake sio kombe. Angalia Azam anavyoanza ligi na kufika katikati na anavomaliza. Unagundua kabisa Azam kombe la NBC afanyaje? Halihitaji. Kwa Azam nafasi anayoitaka ni yeye kwenda kimataifa. Kwa sababu hizi hela za kombe sana anatoa yeye. Sasa sisi tunatoa hela ya kombe, kwani ni nani? Si Azam. Nafasi yake. Sasa yeye anachotaka hii hela iwazii. Yeye anataka kimataifa, kwa hiyo anataka nafasi ya pili. Na ukiangalia quality performance ya wachezaji wa Azam, Simba ana uwezo wa kumzuia. Na kama uamini, leo sio anakutana, utaona. Ndio utaamini kabisa Mchome alikuwa sahihi. Kwenye finali ya leo huoni nafasi ya Simba kuweza kuibuka na kuweza kushinda kombe la Muungano. Angalia aina ya matokeo tuliyopata na aina ya matokeo aliyopata Azam. Azam kamfunga KMKM goli 5-2. 5-2. Yaani pale kama ni Yanga anasimamisha bango. Kibango kile. Kibango. Haya, sisi tumeshinda goli 2. Tena moja. La penalti dakika za jioni, yani penalti inapigwa mpira unaisha. Kwa hiyo sasa tunaenda kukutana na wale. Mimi nilitumia hii fursa kusema jamani, bodi ya ligi ya Zanzibar wana jambo lao. Jambo gani? Hawa wanataka tuzalilishe tena Simba. Kutukutanisha na Azam ni wa moto. Yaani Azam wamewaka. Azam ya Feitoto. Hatari hiyo. Kwa hiyo mimi naamini leo kila mmoja atafungua booster zake. Simba ataweka full mkoba. Chama nasikia kaumia. Chama kaunga. Kaumia. Saido. Inalilahi. Kanute. Ina Chama hayupo unajua. Chama hayupo ndio. Saido hawapo. Nao kutajia wote hawapo. Tunazika tunasafirisha. Ile Simba ni ya Chama, Chama achezi. Unaenda kukutana na Azam, wangeahirisha tu hii mechi. Wangeahirisha. Simba ingia finali. Wangeachana nayo. Mimi nawaambia Simba. Azam apewe ubingwa. Apewe tu ubingwa arudi zake. Mimi sitaki kibango kingine. Unataka aibu nyingine? Kibango sikitaki. Simba hiyo wa Azam watasimamisha kibango jamani. Simba ina uwezo wa kumfunga Azam huyu. Mwenye timu yake majeruhi. Chama ndo anaamua mchezo. Chama majeruhi. Maskini ya Mungu. Leo inaniuma kweli yani. Kwa leo mnaibika tena. Vibaya mno. Yaani leo Azam anatukanda. Ake ya Mungu. Tena hiyo mechi nikiona kwenye nani za kubeti zile. Mimi naishi nayo. Mazima. Nishatoa kodi nyingine. Yaani mazima mimi namchukua Yanga, namchukua Azam na tia laki yangu. Namna hapo laki 5 sikosi, maisha yanaenda. Mimi nikose hela kizembe. Uzalendo baadaye hela kwanza. Pengine leo hii ndo ile nafasi ya kocha kuweza kutoa lile takwimu tamko, kwa sababu kumekuwa na tetesi wa wale mashabiki ambao wapo karibu sana na viongozi wameshaanza kumwaga kocha. Wewe unafikiri tayari leo hii Simba ikipoteza matokeo huenda kocha ikawa ndo mkono wa kwaheri, kwa sababu anasema Simba kwenye ligi kuu yeye haoni kama nafasi ya kuweza kutengeneza CV yake itakuwepo. Yeye malengo yake yalikuwa katika michuano ya klabu bingwa. Kocha Benchika wanamzalilisha sana. Wanamzalilisha sana wachezaji. Wachezaji. Kwa hiyo mimi na watu ambao na uwezo wa kuwazungumzia na wajua vizuri ni wachezaji. Kwa sababu ndio nawaona.
viongozi anaoendelea ndani mimi sijui. Sina uwezo wa kumzungumzia kiongozi yoyote mimi Mchome. Ila wachezaji na uwezo wa kuwazungumzia kwa sababu sina waona. Unaona uwanjani. Viongozi waliosajili wale wachezaji wamemwangusha Benchika. Wachezaji nao pia wanamwangusha Benchika kwa sababu gani? Yaani kuna nafasi wanakosa, hadi wajuze sasa kocha pale analaumiwa nini? Nyie mnataka Simba kocha wa aina gani? Sajilini wachezaji wazuri viongozi. Wachezaji waliopo hawana quality. Hawana? Quality. Yaani aliye bench na anayeingia hakuna mwenye uwezo wa kubadilisha mchezo. Unajua mabadiliko ya mchezo ni yapi? Anayetoka anayeingia basi ascore goli au magoli yaongezeke. Hapo tunasema mchezo umebadilika, ilikuwa moja moja, sasa hivi ni mbili bila au mbili tatu au mbili moja, unanielewa? Wale walioingia wamefanyaje? Wamebadili mchezo. Lakini mchezo kama mchezo unakuwa tu una speed, dakika zimeisha, mmeliwa. Dakika zimeisha bila. Kwa mimi nadhani wasajili wachezaji tu wengine msimu huu bana sio kwetu, na msimu ujao pia sio kwetu, na msimu ujao tena sio kwetu. Yanga anachukua mara saba. Saba akikosa sana mara sita. Zaidi ya nyinyi mara nne. Zaidi kwa sababu gani? Yanga anaboresha. Kipindi sisi tunagombana, Yanga anaboresha uchumi wake. Hivyo ado anasajiliwa kina Jobe, kina Bakasali, wachezaji wazuri hawapo. Wapo, tatizo income. Unaenda kugusa sehemu na mbana huyo bilioni moja, milioni 900. Unaambia kuna yule alimkaba Ronaldo.